kazi akamcha pia akamwambia buda acha mimi niende staff zangu manzeni nijaribu manze msonduri akakimbilia staff zake pia akakuta ground oya leteni wasuku fresh kama kawa kama dawa hapa ni Wizky TV and as usual manze venye mnatambua manze venye mnanao wote each and every Wednesday na kwa sikia tunachapa story hapa hivi kidesign so leo manze sikia niko peleka mambo mbalimbali nini wenye msha watch previous this time round manze nataka tupige episode kimoja hapa hivi hapa tu Kenya so manze ilikuwa fine morning fine day kijana tutamuita Waiganjo. Waiganjo alikuwa ameamka shughuli zake kama kawa alikuwa amesikia ni aje yo. Kuna chukulia noje. Waiganjo kafika pale kwa grao ameenda kuwakilisha pale kwa design. So Waiganjo kafika pale kwa zabe. Obvious manzee wenye washienda hizo staff wanajua vile kanaendanga. Mnafika, mna register, mnapanga malaini. So Waiganjo penye alifika aliona manzee kuna rende fulani kwa watu wenye wamepanga laini wamekaa kando kiasi. So si Waiganjo akaamua ni aje yo, ai mbona wale wasee hawajakaa na sisi. Akaamua ni aje, si pia mimi manzee nikae nao wasee. Sanse mmoja akamcheki, akamuuliza ni aje buda, mbona unakaa nao wasee. Si Waiganjo akasema ni aje, nimemjua na ule sanse sana ana point mkubwa fulani hapo bosi. Nilo ukifika zabu unaweza jua, ule mkubwa. Huu mwingine manzee, huu pia ni mkubwa, unaona. Akasema ni aje, Waiganjo akasema mabuda, manzee nimemjua na ule sanse nikae hapa. Unacheki. Sasa Waiganjo alikuwa anashangazwa na kitu moja. Kila play, kila line wakienda, anaambiwa ni aje, iko sawa. Akienda place anaambiwa ni aje buda, uko sawa. Hadi wakafika pale kwa medical pale hivyo wakafanya testi nini na msia kaambiwa ni aje buda, tumekuchukua. Unacheki. So yeye hapo anajua wale wasinyo walikuwa wamekaa na wao, kuna venye maybe walikuwa maybe na connection ama kitu kama hiyo. So yeye alikuwa amejifix tu pale kwa design. Si majioni yeye alishapewa barua, anafaa ingie KDF, wenye wanatambua manze KDF wanaenda kutrain LD. So ya shambio manze denye nafaa report wapi LD. Si buda haka yafika pali vokizani. Ok, metulia pali na mzae wake na muambia ni aze mzae. Mimi siku moja manze, siku moja. Takuto kujoin KDF. Mzae wake na shangare ada. Anamuambia buda. Uko una kitopoa wewe. Ujua siku hizi Kenya manze uwezi fanya shit manze bila connection. Nikawa wewe ujui manze. So Waiganjo anamwambia ni aje mzae. Mimi sikuoza manze, siku moja. Trust me, taingia KDF. So manze inakuanga, I think ilikuwa 2 weeks. Kika 2 weeks, ilisawa report. So ya likuwa na hasutu kama kawaida, akinunua ni aje. Obviously ki report, razima report na vitu kama kama hatoe hivo. Na tu vitu tu basic hapo hivo. So Waiganjo kasaka hapo hivo vitu zake pale hivo. Aja chapia wazae. Unapata, na mimi mzee wake ni aje, siku moja, ndaingia KDF. So siku ya kuenda ikafika, lazima angetumia ujanja. Akaenda akalisha madhake na mzee wake akamwambia ni aje. Madhe, mzee, okay, kuna kajobu nimepata LD, nilikuwa naomba mfanye aje, mniruhusu, mi nifike wapi? Nifike LD. So wazae, obviously mzee Waiganjo ni mzee wanze machuo. So wazae wakamwambia ni aje buda. Ni sawa. Kama umesikia kajobu, nikako fit ye. Ni sawa. Tumekuachilia. Na Waiganjo akatokea manze, akatoka mtaa hivyo. Yetu ni yana juu manze bezi nyameenda. Akaenda na karipot. Awase upiga zido kitu 9 months. Kasi ya kosea, kitu 9 months. Ni ile manze badu huko hivyo kuna kuwa na mtu kama canteen. So, kama ni call, anaweza piga call home, anasema manze. Saya tupiga call, anasema ni aje madhe. Okay, huku hivi manze kwa job, kila kitu inaendelea free, kila kitu inaendelea fleshy. Lakini manze wenye mnatambua manze umse hako ameenda manze, hayuko job, hako kwa training. So baada ya training manze siku ya kugraduate ikafika. Akaamua ni aje, leo ni leo. Akachukua phone, akaamua ni aje na hola wazae. Akawa hola, akawambia ni aje, mzae, nilikuwa nataka kuchapia, wakati nifika LD, nilipata familia. Na vile nilipata familia, nilikuwa nakataka ukuje uche kifamilia, ukiona kazi yako kwenye nafanyanga. Zimzaa kaza kumwambia ni aje. Manze nataka sana kukuja, lakini ganzi, kubaya. Akamwambia ina shida. Wewe fanya aje, wewe kuja na mokoro, nitawatumia do. So wazae wakakuja na mokoro pale hivyo, wakakuja hadi akawatafutia benzi na lala.
So anajua graduation ni kesho. So one day before ndo wanafika. Wacheki sasa venye walifika kwa shawasakia DBS ya kulala. Lakini bado hawajapatana. Ile tu na connect na simu. Anawaambia nini mfika hapo? Eh, nani mahali fulani. Mfika hapo hivyo. Hapo hivyo mtalala. Juu nifaa kidogo tupatane siku gani? Tupatane kesho. Tunapatana hadi hapo. So wazao hadi hawafikiri kitu kama hiyo. Si wazao wakatulia na wakalala. The next day wanaambia niaje mlilala poa eh. Chukueni taxi hapo. Mwambie msi wa taxi niaje awalete base fulani. Unapata? Sometimes vile yenye wanafika manzee wako area ya hiyo base ya jeshi. Like, yeah, that's not even stuck, you know. That's what you're doing, Stuwa. Hey, you go on that more, you work, and then you pick a Luku, and then you combat. You want to get on that, and then you combat. Wow, and you just came to my chosen of crap. So, man, in simple, you can manage. Sometimes, simple, man, they could believe in luck. Like, any luck, you can dip up. Bunda, Peter, now, not taking. At the same time, and I'll collect his story. Zote ni za mambo na jeshi na mambo na polisi. Na story fulani hapa. True story manzee. Iliko manzee kumetangazo na government. National Police Service. Wanachukuana. Kijana pale, kijana Dante. Alikuwa amefanya aje. Alikuwa amesikia hiyo story. So Dante akaamua ni aje buda. Manzee juu badala kukaa huku nje manzee. Utasada mini yajiriwe na gava. So Dante akabeba bahasha yake vizuri. Aki umepanga staff zake pale hivyo anajua kila kitu ni wanahitaji qualifications zote yako nazo. So Dante huyo akachukua piko. Dante kuchukua piko aende pale hivyo kwa grau. Obvious kuna ile grau wao chukuliana. Umepata kwa area yenu kuna stadi hivyo unacheki staff kayo. So Dante akachukua piko. Akaenda fresh venye alikuwa karibu kufika simile mnena mkichapa story na mse wa nduvi. Mse nduvi akamwambia na yo buda. Koni rada ni gani? Ni hasu na saka au rada ni gani? Dante akamwambia nete buda ujasikia, ni kama ujasikia form. Ujasikia gavo imetangaza, inachukua na masansi leo. Msa nduthi manzee ya kwa zile za, ay buda manzee msiki misijasikia story kaa hiyo. Unuona misijasikia. So Dante badaya lifikisho pale vao fiti na ya kamo kubanze. Lakini msa nduthi ya kamuchapia ni aze, ya kamuchapia kamuambia buda. Wacha kami niende staff zangu manzee ni jaribu manzee. Msa nduthi ya kakimilia staff zake. Yeah, kuja ground. Kitu ya kustua ni. Buda, trust me. Believe me. Manzee unajua msa nduthi ya chukuliwa Dante ya kuchukuliwa. Sasa ya manzee sijaye leo manzee. It means manzee. Sometimes kwa life manzee. Ni kama watu ingine wana kuwa kufunguli wengine milango manzee. Sabu imagine manzee Dante. Aliko mesikia hii shit. Adi 1 week before, adi maybe adi 1 month before. So meshikupangia ishu gule, meshikupangia. Alafu mekubwa zake fiti, anaenda wapi, anaenda kuchukuliwa. Then umipatana na umse wanduzi, haku wana form, haku wana jua, haku wana tambua diyo kitu. Mse wanduzi ameendea staff zake, akuja mse wanduzi kachukuliwa, Dante kuchukuliwa. Otherwise manze, thanks for watching, tupatana next week, same time, same place. We'll be right back.